Tolgos rafiki yangu. Huyu mzee ulise yeye zumekana yeye. Ni rafiki yangu zaidi ya miaka 15. Miaka 17 actually. Hata nikimpigia simu awezi sema Sudi, amesema kijana yangu. Penye tunawachanianga tu kwa kura hapo. Lakini baada ya kura mimi na kwanga mtu ya kwanza kuongea naye. So kuja pole pole wewe bado uko huko mbali. Kuja pole pole. So usinini sana. Useme ati sasa nyinyi mmekuja kama team. Kitu mimi nafurahia na nataka niseme hapa. Inafikanga mahali kwa hii dunia na maneno mingi. Inafika mahali unasema Kenya yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na kama kuna kitu mimi ndapatia hongera mzee wetu Raila Odinga. Hata saa zingine huwa nakasirika. Lakini mliona juzi. Unajua watu wengi wanafikiria ati hii serikali ni ya muungano. Hii serikali ilifika mahali mzee huyo akasema nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na wakati alisema hivyo pia akakutana na ndugu yake William, ni mtu mungwana. Akasema pia yeye apende ukabila. Akuenda kuongea na Raila wakaandika agreement ya kuunganisha serikali. Lakini kulingana na wisdom yake pia William Ruto anajua watu wa ODM. Anajua fulani fulani na akaomba mzee waje tupanue serikali, waje bado nipeane fiketi kwa sababu ili tuunganishe watu wote. So hata mkisikia filamu zana sema CEO eti walikana kusema tutengeneze coalition government. Ilikuwa inafika mahali lazima ukubali useme inji yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na nataka niseme pia mzee huyu alikuwa competitor wa William Ruto. Na dada wetu Irene alikuwa na mzee Raila Odinga. Haimaanishi, najua hii maneno ni kujipanga na ukarabati na kuangalia vile inakaa. So Irene alikuwa upande wa mzee. Kama wangefaulu, wangefaulu na mzee. Lakini pia sisi tulikuwa hapo na macho. Tunaangalia kabisa tunasema so kwa sababu sisi tulifaulu na Irene ni mtoto hapa nyumbani. Irene sio mgeni kwa William Ruto, Irene sio mgeni kwangu, Irene sio mgeni kwa mtu yote. Ni ile tu hata wewe kolo uje nikumbusha. Tunataka tuambie Irene kama anatusikia penye yako, funga firako kuja nyumbani. Kuja nyumbani tushirikiane tufanye kazi. Yeye naye alikuwa anacheza mpira yake. Kataleza kidogo, sisi tuko tunacheza pia mpira yetu. So lakini haina uadui. Kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wanashangaa mimi nimekuja hapa namna gani. Hawa watoto wa boma hii na mzee huyu alikuwa rafiki yangu. Tho kama hawa ukiona huyu mzee, uone huyu mzee mwingine, uone wenye walikuwa hapa akina Mika, ni watu hata ufanyia wa nini? Akina Menjo. Hawa hesi toka kwa Raila. So you don't have to waste your time. Unawaacha hawa wakae namna hiyo. Tena tukikutana kama leo tunaelelea na safari, tunaenda mbele. Lakini kitu ya muhimu tusikue na chuki. Tuache ukabila. Sisi kama viongozi ukishapewa uongoze. Mimi ninaongoza Kapsret. Niko na kabila zote pale. Na hata nikiwa kwa UDA wote wananipigia kura mpaka watu wa baba because wanaelewa na wanajua mimi sina ukabila. Na hata kama wanapiga hiyo kura nyingine ya juu kwa baba lakini nyingine hapa chini yote wanatupigia. Na mimi nataka niwaombe kama viongozi wa Kenya. Ukishachaguliwa wacha mambo ya ukabila.